Memory. Memory na ende. Tumekufika magina. Tumerudi siku ya leo. Huyu kijana wenu Barongo alikuja kwangu nyumbani. Akaniambia mimi nataka nije nyumbani kwako tukule chai na wewe na nikueleze maneno ya huku kwetu. Tukakaa na yeye, nilika ya kijana yangu naitwa Raila Junior. Na walikuwa wanafanya pamoja kwa kampuni yangu nyingine ya mafuta. Sasa hiyo kijana yangu alishangaa kuona kama Barongo sasa ni mjumbe. Tena wa OD. Akanialika na nikasema nitakuja. Mnaona nimekuja hii na hii timu yangu yote. Kwanza kutoa shukrani kwenu kwa kusimama imara mwaka jana na mwaka huu. Mwaka jana mlipiga kura kwa fujo sana, sio? Alafu mwaka hii mambo yalikuwa mbaya zaidi, tukasema gharama ya maisha imepanda. Bei ya vitu muhimu yote imepanda. Si tunasema namna hiyo? Yeah. So wananchi walikuwa nalia. Yeah. Bei hata sasa. Bei ya unga, bei ya mafuta ya kupika, bei ya petroli, bei ya sukari, nauli ya kusafiri, kila kitu kwa juu. Kambi bwana, punda imechoka. Punda imefanya nini? Usizidishe hii mzigo, punguza. Hiyo ni mbaya. Na tukasema kama mtafanya, wananchi watatumia haki yao kufanya maandamano. Maandamano ya kiamani. Sasa wao wanatuma bunduki kupiga watu na bunduki na kuua watu. Je, hiyo ni ungwana hiyo? Hiyo ni ungwana hiyo? Sisi tuliwaambia kwamba wananchi watasimama na imara na kutumia haki yao ya kikatiba. Sasa wamesema wanataka tuzungumze. Tukaweka tume ambaye Kalonzo ndiye anaongoza timu yetu. Sawa sawa. Mambo yakienda vizuri, sawa sawa. Wakileta nyokonyoko, Si mnajua? Ndiyo sasa, hapo Simba alika mimi nije nifungue soko hapo. Hii mfumo yetu kunaye ya katiba mpya ileta utawala ya ugatuzi. Utawala ya? Iko serikali mara mbili. Serikali ya juu Nairobi. Na hapa chini iko serikali ya county, ya governor. Sawa sawa? Sasa hawa wenzetu hawajaelewa maana ya ugatuzi ni nini. Tunataka waangalia Amerika. Amerika ndio iko na mfumo kama hii yetu. Iko serikali ya juu wakati iko bwana Biden huko juu. Lakini kila state iko na governor yake. Sasa inategemea kuna state zingine ziko chini ya chama cha Republican ambayo ni upinzani. Ngine yuko chini ya serikali ya Democrat. Kama sasa ya serikali ya Democrat, hiyo ni moja na hili ya juu. Lakini pale mbaya ma Republican ndio governors, hiyo ni mseto. It's a coalition now between the national government and the county government. Sasa hawezi kuja hapa juu, Biden hawezi kuja hapa chini aseme ya kwamba wewe kama governor mpaka ufanye ile sera ya chama cha nini? Ya Republic ya Democratic. Hapana. Maana yake Democrats walifanya, Republicans walifanya campaign na sera yao. Na wakasema ya kwamba tutaendesha mambo hizi namna hii. Wakifaulu sawa sawa, asipofaulu uchaguzi mwingine serikali wananchi wanawatoa, sio? Kama hapa Kisii serikali ni ODM Azimio, sio? Sivyo? Ukienda pale upande ya Migori ni serikali gani? ODM. Homa Bay? ODM. Kisumu? ODM. Siaya? ODM. Sasa bwana Ruto sija hapa akafanya magavana yetu ati kama ni mapagazi yake. Ati fanya hii, fanya hii. Tunatakana
pesa inatoka juu inakuja hapa chini kulingana na vile mamlaka imepewa huko chini. Kwa mfano mambo ya kujenga manyumba kwa wananchi, affordable housing, ni kitu ambayo imegatuliwa. It's a devolved function. Leta pesa kutoka Nairobi, patia Simba rati, ajenge na manyumba hapa. Mambo ya soko ni jukumu ya serikali ya county. Leta pesa kutoka juu, patia Simba ajenge masoko. Hapana, wewe unataka kujenga masoko au mpate ya ndeshi? Hapana. Hiyo ni kitu ambayo imegatuliwa. Leta pesa hapa chini. Mambo ya mbolea ya kilimo imegatuliwa. Agriculture is a devolved function. Payana pesa kwa serikali ya county wanunue nayo mbolea. Hapana sema sasa mimi nitandoa mbolea wapatie serikali hapa asigawanye. Hiyo anakuja kusema tumeteremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 6,000 kwa gunia sasa imekuja 2,500. Hiyo mbolea wamepewa bure na serikali ya Urusi. Wagawanye kwa wakulima bure. Alafu anakuja anauza kwa shilingi 2,500. Hiyo 2,500 naenda wapi? Nani na wamepewa bure. Tani 34,000 wakaongeza mchanga ndani yake imefika sasa 1,100. Alafu anakuja hapa anasema sasa mbolea nimerudisha bei chini. Unasikia hiyo? Si anakudanganya? Upuzi kabisa hiyo, sio? Si ushenzi hiyo? Sisi tumesema yale mamlaka ambayo imegatuliwa serikali ya county ipewe nafasi ya kufanya kazi. Sasa hata watumishi wa huduma ya matibabu, community health workers, wanataka wao ni wanaajiri kutoka kule juu. Leta hiyo pesa kwa serikali ya county, serikali ya county ifanye naye kazi. Hiyo ndio inatakikana. Sasa hiyo pesa ikija hapa chini, Simba atakuwa na pesa ya kutosha. Sisi tulisema tutazidisha pesa kutoka 15% hadi 35%. Hiyo pesa ukipatia serikali ya county, hakuna shida hapa. Hakuna shida hapa. Lakini sasa kila mara kuja anazindua miradi ambayo imetengenezwa na serikali ya county. Atakuja kuzindua hospitali pale, atijini nini sasa, tunaambiwa ati barabara hii itapigwa lami, nini hiyo. Hiyo ni takataka. Sasa mambo ya ujenzi ya barabara, hatutaki kura na kera. Hiyo mimi ndio nilijenga kura na kera, nikiwa waziri wa barabara na ujenzi. Lakini hili nilikuwa wakati ya unitary system of government. Kazi ya sasa kuna. Hizi county nini federals hapa ndani zote natakikana iwe chini ya mamlaka ya Simba apate pesa. Tunaona vizuri? Hakuna haja ati kura inakuwa na barabara Kisii town na mtu anakaa Nairobi na Simba yako hapa na waziri wa barabara. Pesa ni ipewe hapa katika serikali ya county na hii mabarabara itajengwa. Tunaona vizuri? Tunaona vizuri? Hii ndio sera, tofauti ya sera ya Azimio na serikali ya Kenya Kwisha. Hii ndio tunavurana nao. Sasa wewe usije unalala hapa, unakija mara unakuja hapa ati unataka kutongoza. Nataka wako magavana yetu wawe kama makiranja yako. No. Sisi tumekataa? Hata nyinyi mmekataa? Wangapi mmekataa nione mkono? Asanteni sana. I'm gonna go to the bank and talk to them.